أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم المسلمين. وكنشكر مولا جل جلاله tumepata swala tulifanya kwa jamaa ana swali swala tulifanya kwa jamaa kama nasimama usiku mzima na kale ibada mola atamwambia insha Allah. Tumepata kuja tulifanya ambao tumemswalia kwa namna kila mmoja alipatiliza hapa na kuweza kukithirisha swala za mtume nyingi. Sasa tutapata kuingia katika dori ya kusikia muhadhara ambao uliandaliwa na muhadhiri tayari amehudhuria huko na sisi hapa kiblani. Kwa hivyo inshallah sasa tuingie na tusikie yeye mwenyewe atatuelezea ile mada yake na atatuelezea jina lake na tupate kusikia tufaidike iwe tumepata yote yale tulikusudiwa kwenye ziara inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم ولن يضيق رسول الله جاهك بي إذا الكريم تجلى باسم منتقم فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت إن الكبائر في الغفران كاللمم لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسم يا ربي واجعل رجانا غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منخرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الحمد لله ثم إن الحمد دائما لله وصلاته وسلامه على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. اللهم صل على محمد بقدر حبك فيه وزدنا يا مولانا حبا فيه بجاهه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهي لا نسألك رد القضاء بل نسألك لطفا فيه وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بعد يكم شكور من يزمك سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة ونمتم محمد صلى الله عليه وآله وسلم. حقيقة كما تليفيو أمريشو نكوى محاضر akisimama labda ajitambulishe yeye ni nani na ametokea wapi. Na mimi imtithalan lilawamiri najitambulisha, jina langu ni Alfaqir Ahmad Almuhajir ibn Saad Abdullah Bakhlar. Niko hapa hapa Mambrui nasoma talibado, ni mwanafunzi insha Allah. Kwa taarifu kama hini, kunijua ya kwamba mimi ni mwanafunzi, kwa naomba unifumbie macho kama mwanafunzi. Mahali popote ukiona kucheleza makosa mengi, usinichukulie niite kando, utanieleza bwana pale kidogo alikuwa atakosema hivi, pale alikuwa ni hivi, usawa ni hivi. Insha Allah nitakushukuru sana
utakuwa umenisaidia. Muhadhara wetu leo una munasaba kwa burda iliyosoma, burdatul madih ama burudai ya al-imam Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id ibn Hammad ibn Muhsin ibn Abdullah ibn Sinhaj al-Sinhajiy al-Dalasiri al-Mashhur bil-Busiri. Burdatul Madih imetungwa na al-imam Abu Abdullah al-Busiri. Utampata al-imamu al-Busiri ameelezwa na wanazuoni wengi, miongoni mwao utapata katika al-minahul makkiya ala sharh al-hamziya ya al-imam al-hafidh ibn Hajar al-Haythami, amemueleza katika al-minahul makkiya. Na kabla hatujaingia katika lengo la muhadhara uko wapi, hatunabudi kwanza tuieleze hini burda yenyewe ni nini. Burdatul Madih ni nadhmi ama ni qasida ama ni madih ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ambao kwamba imeenea sharqan wa gharba. Hakuna mahali popote dunia hii tuliyoko sisi kuna Waislamu kisha hakusomewi burda. Hakuna mji wowote ambao kwamba kunao Waislamu kisha hakusomewi burda ama haijulikaniwi kama kuna kitu chaitwa burda. Ni kasida ambao kwamba yadulisha kwamba mtunzi wake aliyetunga alikuwa na ikhlas, amemtungia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiyo hata ukisoma katika tarikhi ya kutungwa burda sababu yake ni nini, utapata sababu ni kwamba alimtungia Mtume, alitawassal na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam Ibn Hajar al-Haythami atuelezea kwamba al-Imam al-Busiri ni mtu wa Sanhaj. Sanhaj ni katika miji ya Iran, iko Faris, Faris za Furs. Ndiyo uko mji kama huo As-Sinhaj, kwa sababu Iran ama Faris ilikuwa miji mikubwa zamani ni miwili, ni Sanhaj na Shirazi. Kwa al-Imam al-Busiri ametokea hapo As-Sinhaj. Alikuwa ni adib mwenyewe. Katika kumweleza Ibn Hajar al-Haythami asema kana ash'ara al-ulama'i, ni mshairi zaidi wa wanazuoni. Kwa maana ya kwamba Ibn Hajar amweleza hajapatapo kuona mtu ambaye kwamba ni mshairi na aliyemtambua Mtume sallallahu alayhi wa sallam kumsifu kama al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id al-Busiri. Amezawa mwaka wa 706. Al-Imam al-Busiri amezawa mwaka wa 706, tukimaanisha amezawa karni ya 7. Akafa mwaka wa 776 kwa kauli ya Ibn Hajar al-Haythami. Ama Ibn Hajar al-Asqalani yeye ameelezea ya kwamba al-Imam al-Busiri amekufa mwaka wa 794. Tunapotaka ni kwamba al-Imam al-Busiri alikuwa katika asri gani? Alikuwa katika karni gani? Al-Imam al-Busiri amezawa karni ya 7, akafa karni ya 7 hapo hapo. Hajatoka katika karni ya 7. Burdatul Madih imepokewa na watu wengi, wanawazuoni wengi. Tukiwata katika al-Qurun ambazo kwamba sisi tuko, tuataja karni ambazo kwamba mwenyewe Busiri yupo. Miongoni mwa waliompokea al-Imam al-Busiri burda, kama anavyoeleza Ibn Hajar al-Haythami, ya kwamba yeye amepewa ijaza na al-Imam Muhammad ibn Raslan al-Bulqini, Sheikh al-Shafi'iyya.
katika ulama wa al-qarn as-sabi' al-Bulqini. Vile vile yeye al-Imam Ibn Hajar al-Haythami ameipokea burda kwa Shihabuddin al-Qistilani mwenye sharhi ya al-Bukhari. Al-Imam al-Hafidh Shihabuddin al-Qistilani vile vile amepokea burda kwa al-Imam al-Hafidh as-Suyuti. Akapokea burda kwa al-Imam Ibn Marzuq at-Tilmisani al-Maliki katika shuyukh al-Malikiyya. Amepokea burda kwa Abu al-Baqa al-Hanafi katika wanazuoni wa Hanafiya. Wote hao ni wanazuoni wa al-Qarn as-Sabi'. Qarni ya saba, mwaka wa 700 yani. Kuonesha kwamba burda iko zamani. Hatutaji wanazuoni wa kisasa ambao wameikubali burda ama wanazuoni wa karni ya 8, wa karni ya 10, wa karni ya la. Tuataja karni ambao kwamba ilikuwa wameafikiana na al-Imam al-Busiri. Na wote hao ambao kwamba tumewataja ni wanazuoni wa hadithi. Wote tasikia huyu aitwa Hafidh, huyu ni Imam. Hafidh Imam Hujjatul Islam. Hafidh Imam Hujjatul Islam. Kisha wakaja ambao kwamba wameisherehesha burda. Wanazuoni wa karni ya 7 walioisherehesha burda, miongoni mwao ni yeye mwenyewe Ibn Hajar al-Haythami, ambao kwamba ukisoma katika kutubu Shafi'ia ukisoma qala shaykhuna ni nani? Ni Ibn Hajar al-Haythami. Enda kaangalia katika Fathul Mu'in utaona sana kauli kama hiyo, qala shaykhuna, qala shaykhuna, qala shaykhuna, utajua ni nani. Ni Ibn Hajar al-Haythami amesherehesha burda. Kitabu chake kama kinajulikaniwa al-Udda fi sharh al-Burda. Alisherehesha burda mwingine ni al-Imam al-Qistilani mwenye Sahih al-Bukhari. Alisherehesha burda mwingine ni Jalaluddin al-Mahalli, ambaye kwamba mwenye tafsiri ya Jalalain. Tunasoma ile tafsiru al-Jalalain, ni jalali wawili, Jalaluddin as-Suyuti na Jalaluddin al-Mahalli. Huyu amesherehesha burda Jalaluddin al-Mahalli, ambaye kwamba ni mwenye sharehe ya tafsiru al-Qur'an, ambaye kwamba tafsiru al-Jalalain, ana sharehe ya Minhaji, ana nashruh kadha wa kadha, ambazo kwamba ni zake Jalaluddin al-Mahalli. Amesherehesha burda Ibn Hajar al-Asqalani na wengineo ambao kwamba wamezisherehesha burda. Kwa maana ya kwamba wanawazuoni wa karni ya al-Imam al-Busiri katika zama zake hakuna mwanatuoni aliyeinua mkono kupinga burda. Hakuna mtu aliyetokeza akaitukana burda ya kwamba ina shirki, ya kwamba ni kufru, ya kwamba ina mambo ambayo kwamba hayalingani na Uislamu. Bal mambo kama hayo yamezuka katika karni zetu. Kwa sababu mtu maarufu ambaye kwamba yeye ametungia paka risala ama kitabu kutukana masala ya burda na kuelezea kwamba burda ina makosa ni Uthaymeen. Wajuzi tu kwa hiyo Busiri hakupata kupingwa na wanazuoni wanaochambulikana. Kwa nini apingwe na zama zetu? Tuataka sababu ya al-Imam al-Busiri paka kupingwa katika zama hizi. Kwa sababu miongoni mwa dalili za kiyama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam asema la taqumu as-sa'atu hatta yal'ana akhiru hadhihi al-ummati awwalaha. La taqumu as-sa'a hatta yal'ana akhiru hadhihi al-ummati awwalaha. Hakitosimama kiyama mpaka waje akhiru al-umma, ummatu Muhammad, wa mwisho kabisa wa watukane wale wa mwanzo. Atoke mtu wa karni ya 10, atoke mtu kama karni ya 20, atoke mtu kama karni ya ngapi, amtukane mtu wa karni ya 7. Ha, yule amekosea, yule amefanya shirki, yule amekufuru. Hii yote ni kuthibitisha maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Si kwamba hawa watu wamezuka tu, la, bali ni kuthibitisha utume wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Kwa sababu wasingezuka, hadithi ya Mtume isingakamilika. Lakini Mwenyezi Mungu amependa hadithi ya Mtume ikamilike kwa wao, ndio wakazuka wao. Hatukuzuka sisi kupinga. Kwa hiyo pia wao
Wazo kasema wanafakhi wamekamilisha hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alibashiria la taqumu saa hatta yal'ana akhiru hadhihi al-umma awwalaha. Sasa bahati yako ikiwa umeingia bishara hiyo katika washu wazuri ama wabaya, bahati yako, hatukwambii ni mbaya wala wewe ni nani, ni mzuri. Wakazuka watu ambao kwamba wameleta vurugo katika firaq za Kiislamu, wamekosa kujua adabu al-ikhtilaf katika Uislamu, wamekosa kutambua ya kwamba haifai kumkufurisha Muislamu. Wakawa sasa wachukua maneno haya haya yetu, sote ni Waislamu, tutachukua maneno ya Mtume, sote ni Waislamu, tutachukua Qur'ani, mtu akaitukua Qur'ani akachukania sisi, mtu akatukia hadithi akachukania sisi. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yote haya ameyabashiria. Al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake katika babu qatl al-khawarij والروافض انا ملango hasa yuitaibu qatlul khawarij والروافض اسما وكان ابن عمر يراهم شرار الخلق. ابن عمر watu kama hawa akiwaona ndio shirarul khalq, watu wabaya. Paka ibn Umar akasema hum unas amadu ila ayat nazalat ala al-kuffar fajaluha ala al-mu'minin. Katika rai nyingine, hum unasun intalaku ila ayatin nazalata ala al-kuffari fajaaluha ala al-mu'minina. Ni watu ambao kwamba wamechukua aya ziloteremshiwa makafiri, aya zinawapona makafiri, wakawashambulia wa Islam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama aambiwa katika al-Qur'an al-Karim, afa anta tunqidhu man finnar ليس لك من الامر شيء. اهزمشuka kwa makafiri, aya ambayo kwamba zazungumzia kina Abu Lahab na Makureshi, mtu lakini atatukua, atakuja kutupondea sisi waislamu waumini. Ni bishara qaumun amadu ila ayatin nazalat ala al-kuffari fajaluha ala al-mu'minina in yuridni ar-rahmanu bidhurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'an wa la yunqidhun. Yaani ametoka mtu ameelewa hili aya leo, akaanza kumtukania Busiri. Ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululil hadith. Wana nani atakokoa bwana? Mungu mwenyewe amwambia Mtume, yuridni arrahmanu bidhurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'an wa la yunqidhun fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami. Yeye akwambia bwana, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Wametukua aya ambazo kwamba hazibo mahali pake, wakaziweka sehemu ambapo kwamba hazifai. Ibn Abbas atueleza kwamba hum qaumun am hum unasun amadu ila ayatin nazalat ala al-kuffar faja'aluha ala al-mu'minin. Ni watu gani hawa? Labda kwa tafsil tuwaeleze hawa watu ambao kwamba Ibn Abbas awazungumzia kwamba hum unasun amadu ila ayatin nazalat ala al-kuffari faja'aluha ala al-mu'minina. Ni watu ambao kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaeleza. Hadithi iko katika sahihaini, sahih Muslim na sahih al-Bukhari. Utapata lafzi tofauti, imekuja kwa alfadha ambazo kwamba ni tofauti, lakini moja yasema sayati fi akhir az-zaman, watakuja katika akhir az-zaman qaumun, watu akhiru zamani, zama zetu ambako matuko, watakuja watu ambao kwamba ni hudathaul asnani, mabarubaro tu, si wazee, mabarubaro, sufahaul ahlami, wapumbavu wa kimawazo, mawazo yao ya kipumbavu. Cho tafsiri hadithi lughatan, Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio asema ya kwamba watakuja kaumu ambao kwamba ni hudathaul asnan, sufahaul ahlam. Katika riwaya yamruquna min ad-dini kama yamruqu as-samu min ar-ramiya. Katika riwaya zingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ya'khudhuna min kalami khair al-bariya, wachukua maneno ya Mtume
yaakhudhuna min kalami khairil, chotakacho kipande ya kwamba min kalami khairil bariya, mbora wa viumbe, tutaitumia mbele insha Allah ikiwa tuna wakati. Yaakhudhuna min kalami khairil bariya, watu kama hao watukua hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa sallama na kutukua Qur'ani. Kisha Mtume akaeleza sifa moja moja, watu hao ni kuthu lihya, kuthu alihyati, wenye ndevu za kushindamana, yani ndevu nyingi katika sifa zao. Tulielezwa jana Mtume anachukataza mtu sasa taka kumjua huyo mtu ni nani, tumuepuke. Akaeleza ni kuthu lihyati, muqassiru thiyabi, wenye kufupisha nguo, muhalliqu ruusi, wenye kunyoa vichwa. Kwa mwenye kisha taamua nikina nani? Kuthu lihyati, muqassiru thiyabi, muhalliqu lihyati, yaqrauna alqur'ana, wasoma qur'ani wakali kuhifadhi madaris ya tahfidhi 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 zinjazan, lakini la yujawizu taraqiyahum, hawafahamu wasoma qur'ani lakini hawa nini. Ndio zama zetu utapata mtu maadamu ni hafidh, ameandikwa yeye ni imamu wa msikiti kadhaa, atainuka Ijumaa toi khutba tukane watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume asema yaqrauna alqur'ana wala yujawizu taraqiyahum, wasoma qur'ani lakini hazipiti kwenye mitilingo yao, maana yake hawafahamu qur'ani. Fa inna qatlahum ajr, hadithi ndefu, hadithi nini? Mtume aelezea makhawarij, hadithi kama hilo. Na makhawarij qaum huwa wako kila siku, pana khawarij al-asr ambao kwamba tunao. Kwa hiyo walivozuka hawa zama za Ibn Taymiyyah, Taqiyuddin Ibn Taymiyyah Al-Harrani aliulizwa katika masala ya takfir, ukiangalia katika fatawa Ibn Taymiyyah aliulizwa katika masala ya takfir, man ahdathahu, kwa maana zama za Ibn Taymiyyah yenyewe alikuwa hakuna masala ya takfir, yalizuka katika hizo zama za karne ya 7 ya 8 huko. Aliulizwa ni nani aliyezusha masala ya takfiri, katika fatawa Ibn Taymiyyah akajibu innamal aslu لتكفير المسلمين من الخوارج والروافض, يكون باسلي يا ككفرشا واسلام كزوكا mtu kumkufurisha muislamu tu bana wewe kafiri wewe mushrik wewe ni kadha imetokamana na makhawarij na marawafid wasema kwamba yukaffiruna immatal muslimina. Ibn Taymiyyah eleza wakufurisha maimamu wa Kiislamu, lima yaataqiduna, lima, kwa sababu ambao kwamba wao hujitakidi, si kweli? Kwa siaki ya maneno ya Ibn Taymiyyah ya kwamba hayo maneno si kweli, lima yaataqiduna, kwa sababu ya fikra zao ambao kwamba waitakidi, annahum akhtau min ad-dini, akhtau fihi min ad-dini, ya kwamba wao wamekosea katika dini, na ni mawazo yao tu. Ibn Taymiyyah asema, akasema Ibn Taymiyyah, waqad ittafaqa ahlu sunnati wal jama'ati annahu la yukaffaru ahadun min al muslimina min ajli khata'in akhta'ahu, hakufurishu muislamu wote kwa kosa ambalo kwamba amelikosea, kwa maana amefanya ijtihad akakosea, hufai kumkufurisha. Fa inna kulla ahadin yu'khadhu min qawlihi wa yutrak, kila mmoja hutukuliwa neno lake, amepata hutukuliwa, hakupata hatukani, huachwa, kwa sababu mtu akijitahidi fa asaba falahu ajran wa man ijtahada fa akhta'a falahu, hapati madhambi. Kwa hiyo hata kama al-Imam al-Busiri amekosea katika burda, hakupata madhambi, atapata thawabu. Hufai kumwambia ni kafiri, haufai kumwambia ni nani, ni mushrik. Ibn Taymiyyah akasema ya kwamba baada kwa iendelea ya kwamba fakullu ahadin yu'khadhu min qawlihi wa yutraku wa in akhta'a ahadun li khata'in la yukaffaru li khata'ihi wa la yufassaqu wa la yu'thamu fa inna Allah subhanahu wa ta'ala qala 'an du'a'il mu'minina rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhta'na. Rudi katika fatawa ya Ibn Taymiyyah utapata maneno kama hayo, ya kwamba mtu akikosea la yukaffar wala yufassaq wala yu'tham, haambiwi ni fasiq, haambiwi ni kafiri, hapewi madhambi, kwa sababu Mungu hakupa kazi wewe kuandikia watu madhambi. Mungu hajakupa kazi kusema huyu ni kafiri,
huyu ni mushrik, hujapewa hiyo kazi. Umepewa kazi kutangaza dawa. Lakini Ibn Taymiyyah akasema, kwa sababu gani twasema hivyo? Kwa sababu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe katika Al-Qur'anul Karim aelezea katika dua ya waumini akisema ya kwamba waumini ni wale ambao kwamba wasema wakikosea, Rabbana la tu'akhidhna, ya Allah usitupatilize, usituchukulie ya Allah, innasina tukiwa tumesahau, au akhtana au tumekosea. Yote mawili, ikiwa kosa lile kwa kusahau ama ikiwa kosa lile kwa kukosa, usichukulie. Kwa waumini wenyewe waomba Mwenyezi Mungu usichukulie, hata utukulia vipi? Waumini wazungumza na Mungu wao. Waumini wazungumza na nani? Na Mungu wao, ya Allah, ikiwa tumekosea, ikiwa tumesahau, ya Allah usichukulie, ni bahati mbaya, ni binadamu. Waumini wajue kwamba wao ni nani. Lakini maal asaf ametokea niaba ambapo kwamba labda umekuwa niaba na Mungu ama kadhaa, ama Mungu akupa ilham ya kwamba waambie bwana wamekosea hawa mushrikina, waambie hawa nani? Makafiri. Huo ni masala ya kwamba al-Imam al-Busiri amepingwa na zama kama hizi, na wanaopinga ni hawa tulioeleza katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Busiri ametunga burda, akaanza na ghazli, akaenda akaingia katika tahdhir an-nafs, akaenda akaingia kueleza sunna ya Mtume, akaenda akaingia sifa ya Mtume, akaenda akaeleza Qur'ani, akaenda akaenda paka akaja katika tawassul. Mtu kosa la kwanza yakwambia, bwana Busiri, ingekoyo msifu Mtume, kwa nini azungumzie mambo ya mahaba mwanzo? Bwana sijui amkumbuka jirani, amintadhakuri jirani bidhi salami mazajta dama anjara min muqlatin bidami am habat ar-rihu min tilqa'i kadhimatin wa awmadha al-barqu fi adh-dhalma'i min idami fama li'aynayka in qult takfufa hamata wa ma liqalbika in qult astafiq yaimi. Wasema hayo bwana Busiri alikuwa ni mwarabu, alikuwa ni adibu. Wewe ambao kwamba si mwarabu, kiarabu chenyewe umeenda kusomea, unjo mkosoe mtu wewe ungekwenda kusomea, unjo mkosoe mtu ambao kwa lugha ni yake. Al-Imam al-Busiri alikuwa ni adib, ajua masala ya ghazli, na ni katika dabu al-Arab, wakitaka kusifu kitu kwanza wafanya ghazli. Mtume mbele yake amefanywa ghazli, Mtume mbele yake amefanywa nini? Fadhali Busiri asema kwamba mkumbuka jirani aliyokosa salam sijui kadha kadha, Mtume amefanywa ghazli kusifiwa mwanamke mbele yake msikitini. Ka'ab ibn Zuhair alivyokuja kuslimu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, baada ya kuwa alikuwa damu yake imekuwa halali na Mtume, baada ya kuslimu akamwambia Mtume, njiani nilitokana na maneno ambapo kwamba ni kasida, nataka nikuzungumzie. Mtume akamwambia, inuka. Akaekewa kiti, akaekewa kigogo, Ka'ab akapanda. Alipoanza hakusema kwamba Mtume ni rasula la saifun yustadha'u bihi muhannadun min suyufil hindi masu'a. Alianza banat su'adu fa qalbi al-yawma, akaanza kumsifu Su'ad, akaanza kumsifu nani? Su'ad, ya kwamba Su'ad amepambanuka, amenikimbia, sio Su'ad ni kadhaa. Akaenda paka kasifu akawaasema kwamba Su'ad mbele ya Mtume haifaa muqbilatan, Su'ad ni haifaa muqbilatan, mwenye pweza, mwenye kusea pweza, akikulekea yani ana shape namba 8. Kwa mbele ya Mtume msikitini amsifu Su'ad wake, haifaa muqbilatan ajza, mwenye uno kiuno kikubwa, mudbira tena kikupa maungo. Yaani ukienda kwa mbele utamwona nani ankata vizuri, ukienda kwa nyuma anjaza. Amwambia Mtume, haifaa muqbilatan ajza mujdiratan la yushtaka minha qisarun, simrefu simfupi Su'ad ya Rasulullah, amsifu Su'ad. Hivyo ni vitu ambavyo vinaitwa ghazli katika lugha ya Kiarabu. Ukitaka kumsifu mtu, waanza kusifu kitu ambacho kwamba Waarabu wakipigia mifano ndio utasikia, zaamuni uhibbu hinda wa maya, watu anisingizia kuona mpenda hindi alikadhalika maya. Si kwamba tu mpenda hindi Ustaz Ibrahim, maana yake ni dabu la Arabu. Kwanza ukitaka kumsifu mtu wakipigia mifano, wanawake walikuwa na mifano zamani, kina Hindu, kina Leila, kina Su'ad, kina Salma na wengineo. Ndiyo al-imamu al-habshi asema nini? Jadat Sulaima bil-wisali, amsifu Sulaima, amsifu Mtume. Hajaanza na Mtume, anza na Sulaima kijisalma chake, yuwa kisifu kijisalma. Hizo ni ghazli. Ndiyo al-imamu al-busiri akaanza na ghazli.
tena ghazli yenyewe akuonesha kwamba yeye mahaba yake ni ya mtume. Hakufanya ghazli kwa mahaba ambayo kwamba mtu yuko pande za sunnahaji, angeanza tu amin tadhakuri jiranin bidhi Qubrus, hataje miji ya Irani, sio Qubrus, Tarablus na mengineo, lakini bidhi salami aliyoko huko pande za Salam, pande za Madina, bara'atul istihlal, yuakuonesha kwamba huo mpenzi wake yuko huko Madina, Madina huko yuko Hijazi. Mazajta dama anjara min muklatin bidami amahabati rrihu min tilkai kadhima. Kadhima ni majabali yako wapi? Yako Hijaz. Kuonesha huyo mpenzi wangu ambao namzungumzia yuko Hijazi huko, kisha amefanya tajrid. Katika balagha kuna kitu kinaitwa nini? Tajrid. Tajrid ni wewe mmoja ujifanye wawili wajizungumzia. Saa nyingine waweza ukaketi utasikia wazungumza peke yako, wazungumza na moyo wako, nifanye kadha. Ah bwana usifanye, tufanyaje hivi bwana? Ah kwa sababu nikifanya hivi itakuwa hivi. Ah basi mimi naona ufanye hivi. Ile inaitwa tajrid. Ndio akayozungumza na moyo wake, moyo wake wamuuliza amin tadhakuri jirani bi salam. Busiri mbona umekonda wewe? Wewe mbona umebadilika badilika mgonjwa mgonjwa? Umemkumbuka yule mpenzi wako alikuwa huko Salam wewe? Ndio al-Imam al-Busiri akaeleza. Lakini wewe ima una taasub, una chuki ama huelewi ama ni mgonjwa wafahamu. Ndio al-Imam al-Busiri akaelewa ya kwamba watakuja watu ni wagonjwa wafahamu, hawataelewa maneno yangu, watakuwa wakipinga maneno kama haya, akasema qad tunkiru al-aynu dhaw ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'am al-ma'i. Wakiona homa ukipoa soda wakataa. Kitu ambacho kwamba watamani mpaka siku ya harusi, siku ya hafla, siku ya sherehe ndio wana soda. Lakini siku umekuwa mgonjwa umeshikwa na homa, waenda kununuliwa haswa nyumbani waikuwa chupa ya soda. Hauni. Wasikia soda nini? Ni uchungu. Uwezi kuinywa soda nini? Busira ameeleza qad tunkiru al-aynu dhaw ash-shamsi. Wao ukiona macho ya kualika yale, macho ya kuuma yale, huwezi kuona mwangaza. Nana nakata mwangaza? Ama mkuwa popo, popo ndiye hawezi mwangaza. Lakini wewe hauwezi mwangaza kwa sababu macho yako ya kuuma. Wayunkiru lfamu ta'ama lmai min sakami. Na wakati mwingine pia kanwa ulimi wakataa tamu ya maji, husema maji sitamu, hata chengezwe juisi gani. Apo sukari peke yake ala tima ni chumvi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mgonjwa. Kwa hiyo na wewe ambaye kwamba hupinga ana maradhi ya kufahamu, ndio akaona mambo kama haya nini ni mabaya. Vitu vitamu mtu akisoma usikia raha. Kwanza kuna raha kama ukaambiwa neno tumsalie mtume. Yozungumza maneno. Mbona aenda kamsifu mpenzi wako, acha msifu mtume, wasema msalie mtume. Mbona Busiri akisema min tadhakuri jirani bi salam, mashallahumma salli wa sallimu alayhi. Mazajta dama an jarami muqlatin bi dami Allahumma. Ya usiana vipi? Ni maneno ya kwamba alikuwa mwenyewe ikhlasi yake amemkusudia mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wakaja Burda ikafanywa nakdi, ikapondwa, ikafanywa i'tiraf kwa pande nyingi. Maneno mingi katika Burda yapingwa, lakini kwa sababu ya wakati hauruhusu tutaeleza nukat fulani, tutaeleza abiyati kama mbili ama tatu. Mlango wa mwisho katika tawassul, al-Imam al-Busiri amnadia mtume sallallahu alayhi wasallam, ya akram al-khalqi, ewe mbora wa viumbe, mali sina mimi, man aludhu bihi, ambaye kwamba nitamtegemea, ladha bi maana altajaa, man aludhu bihi ay man altajiu ilayhi, siwaka ila wewe tu mtume. Wakati gani? Inda hadithil amimi, inda hululil hadithil al-amimi ama inda hulul al-hadith al-amami. Kwa njia zote za ukasoma hiyo ni fa'al, kwa maana ya fa'il ni ismu al-fa'il kwa wizani wa fa'al. Kwa hiyo al-Imam al-Busiri amwambia mtume, ya akram al-khalq, jamaa kwambia ah bwana umesikia Busiri bwana mambo yake, amnadia mtume, mtu amekufa, utamnadia vipi mtu ambaye kwamba hayuko? Utamnadia vipi mtu ambaye kwamba hayuko? Naam, al-Imam al-Busiri alikuwa amesoma mtume amemfundisha mnadia asikuepo. Alikuwa amesoma ya kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam amemwamrisha amnadie mtu asikuepo. Ukienda katika sahihi ya al-Imam al-Hakim, hadithi kutoka kwa al-Bazzar
Asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, idha mfalatat dabbatu ahadikum wa huwa bi ardhi falatin falyunadi ibadallahi ihbisu fa inna lillahi hadiran sayujibuhu. Amesoma hiyo hadithi al-Imam al-Busiri, ndio akamnadia Mtume ya akram al-khalq. Mtume asema katika hadithi kama hii no, ya kwamba yeyote ambaye kwamba atapotewa na kipando chake, una msafara wako umekupotea na uko katika ardhi falat, kwenye makawanda hakuna mtu, hujui njia iko wapi, falyunadi, basi anadi tu ya ibadallahi ihbisu, enyi waja wa Mwenyezi Mungu mfungeni, fungeni iko kipando changu mpaka nikipate. Mtume asema fa inna lillahi hadiran sayujibu, Mungu ana mtu ambaye kwamba atamsikizisha yule. Yuko wapi huyo mtu? Mtume asema huwa bi ardhi falat. Katika hadithi nyingine, idha adalla ahadukum shay'an wa huwa bi ardhi falat wa laysa ma'ahu anisun, hana mpumbazi yoyote, hana mwenzake yoyote wa kumuonesha njia, falyunadi ya ibadallahi a'inu, enyi waja wa Mwenyezi Mungu saidieni, fa inna lillahi ibadan la yarahum, kwa sababu Mungu ana waja ambao kwamba yeye hawaoni. Kwa Busiri alivyosoma hadithi kama hizi na kumfahamu Mtume, ndio akamnadia Mtume pamoja na kwa Mtume alikuwa amekufa, akasema ya akram al-khalq. Kisha Busiri alikuwa amefahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walau annahum idhalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban, ndio akasema ya akram al-khalq. Sababu Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume atakunufaisha hata kama amekufa. Pale kaburini nenda wewe, mnadie Mtume atakusikia. Mtume ukimsalimia asema, mkinisalimia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hunirudishia roho yangu, nikawajibu nini? Sahaja ukimuita. Ikiwa ukimsalimia hujamuita, hujamuita Mtume, asalamu alaykum bwana. Wewe ukisalimia asalamu alaykum, kama mtu hajakuja bwana fulani asalamu alaykum, humuitiki. Hajaniita, labda amemsalimia mtu mwingine, utamwangalia mara mbili mbili. Yule amenisalimia ama utazunguka nyuma angalia kuna mtu. Kwa Busiri kwanza amemchaswa Mtume, ya akram al-khalqi, e mbora wa viumbe. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametufundisha kwamba ukisalimiwa ama ukiitwa ni wajibu kunini? Kujibu, kuitikia mwito ni nini? Ni wajibu, ni lazima uitikie nini? Mtume atakuwa katika wale kabura maqtani inda Allahi an yakulu ma la yafalun. Haa? Ya ayuha alladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Mtume ametuambia kwamba ukiitwa ni lazima unini? Kisha itwe yeye asitikie. Busiri ndiye akamwita ya akramul khalq. Lakini kwa nini useme Mtume ni akramul khalq bwana? Kwa nini useme Mtume ni akramul khalq? Uthaymeen ana risala haswa. Ana nini? Ana risala ya kukataa Mtume kuitwa akramul khalq, khairul khalq, haifai. Hasema ni katika kufru kumuita Mtume khairul, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna lillahi khalqan la na'rifuhum, hasema katika risala yake. Mwenyezi Mungu ana viumbe ambao kwamba sisi hatu nini? Hatuwajui. Mwenyezi Mungu ana viumbe ambao kwamba sisi tujuaje kwamba katika viumbe ambao kwamba sisi hatuwajui kuna bora kuliko Muhammad? Katika risala yake Uthaymeen amesema hasa maneno haya kwamba Mtume si afdhalul, lakini Mtume mwenyewe asema hadithi zile kwa sahihi, ana sayyidu waladi Adam, mimi ndiye bwana wa zijana za nani? Za Adam. Ana afdhal waladi Adam يوم القيامه, mimi ndiye bora wa viumbe va wa bani Adam wote siku ya nini? Ya hadithi nyingi, na hadithi moja ambayo tumeitanguliza katika sahihi Bukhari na sahihi Muslim, ya'khudhuna min kalami khairil bariyah, hadithi ile izungumza wachukua maneno ya khairil bariyah, na Mtume anasema ya'khudhuna min kalami khairil bariyah, tutafutie wao khairil bariyah ni nani, utuletee kisha tuseme Mtume si akramul khalqi. Kwa al-Imam al-Busiri alipokuwa yuwasema, alikuwa yuwajua, yuwasema nini, hajapuzukwa ya akram al-khalq. Mali man aludhu bi, sina mwenye kumtegemea. Wasema ya kwamba atasemaje Busiri kwamba Muhammad ni al-maladhu al-wahid, kwamba yeye ndiye mategemeo peke yake, hakuna mwingine wa kutegemewa? Naam, Busiri amesema ya akram al-khalq mali man aludhu
B. Sina wa kumtegemea isipokuwa wewe mtume. Kwa nini? Kwa sababu hadithi ya shafa'a siku ya kiyama, mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, watu watakuwa waenda kila mahali, watu wakibilia kila waenda kwa Adam, yasta'inuna bi Adam, thumma bi Ibrahim, thumma bi Nuh, thumma bi Musa, thumma bi Isa, hatta yantahuna ila an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama fayaqul ana laha. Mimi ndio mwenye malazi peke yangu, hakuna mwingine. Hayo mnayatafuta mtayapata kwangu peke yangu, hamupati kwingine. Kila mtume akaendea ummati, eh, kweli nafsi isipokuwa mtume peke yake atasema ana laha. Mimi ndio mwenye hiyo shafa'a hiyo. Mimi ndio mwenye nini? Shafa'a. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman wa min al-layl fatahajjad bihi nafilatan laka, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Al-maqam al-mahmud ndio al-maladh al-wahid ambako hatuna mahali ambako tutategemea isipokuwa hapo kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mali man aludhu bihi siwaka. Kwa nini tumtegemee mtume na mtume amekufa? Naam, mtume amekufa, lakini siku ambayo kwamba tutamtegemea mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni siku ya kiyama, ambayo kwamba mtume sallallahu alayhi wasallama atakuwa yuko hai. Mtume atakuwa yuko hadir, watu watafufuliwa siku ya kiyama kama walivyo wewe utafufuliwa. Ni wewe ufufuliwa, ni mwingine. Kama mimi ni Ahmed nitafufuliwa hivi nilivyo Ahmed, ndio utafufuliwa. Sikwamba siku ya kiyama nitakuwa mwekundu ama mweusi, rangi ile ile, tabia yangu zile zile, khulqi yangu vile, yani vile nilivyo ndio nitafufuliwa. Na mtume sallallahu alaihi wa sallam atafufuliwa, atakuwa ni hadir. Na al-Imam manatuoni wao Muhammad ibn Abdul Wahhab aliulizwa katika kashfu shubuhat kitabu chake, aliulizwa wasemaje kuhusu isti'ana ya watu watataka kusaidiwa na mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya kiyama, yasta'inuna bi Adam thumma bi Ibrahim thumma bi Nuh thumma bi Musa thumma hatta yantahuna. Aliulizwa hadithi sahihi, kwa nini watu wamtegemee mtume, wataka isti'ana kwa mtume na tuseme kwamba hakuna isti'ana? Muhammad ibn Abdul Wahhab akajibu ya kwamba anna al-isti'anata lilhayyi الحاضر الذي يقدر عليها لا ننكرها. katika kashfu shubuhat ya Muhammad ibn Abdul Wahhab, haya maneno yuwasema alivyoulizwa hiyo hadithi ya kwamba kwa nini watu watamtegemea mtume siku ya kiyama na Mwenyezi Mungu mwenyewe yuwapinga, in mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwamba nini, la tughni nafsun li nafsin shay'a, ya kwamba mtu hawezi kumsaidia mwenzake. Afa anta tunqidhu man fin nari, istifhamu ya inkari ya Rasulullah. Wafikira wewe utaweza kuokoa watu? Huwezi kuokoa watu wewe huwezi kuokoa, ndio aya inavyozungumza. Afa anta tunqidhu man fin nar, hiyo istifhamu ya hapo ya inkari, maana yake kukanusha. Wafikira utaweza kuokoa? Huwezi kuokoa watu, aya zungumza hivyo. Kwa hiyo kwa nini Muhammad ibn Wahhab tueleze? Ibn Abdul Wahhab akaeleza ya kwamba anna al-isti'anata, kuwa kutaka msaada للحي الحاضر قمت عليك وحاي قمت عليك وحاي نايكونا ووي الذي يقدر عليها امبكم يوaweza kukusaidia yuaweza kunene la nunkiruha hatukanushi hatupingi ni kitu kiko kama staana sahibu Musa kama alivotaka msaada rafiki yake nani Musa fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi فوكزه موسى فقضى عليه. من عبد الوهاب استدلال يا كما سكو القيامه يكو استعانه يا كما انت عليك وحي هوذا كوكسايديا كون ما دام متومه يكو حي سكو القيامه اتتسايديا ketika كشف الشبهات كما ما دام متومه يكو حي كما انا ايماني متومه يكو حي سكو القيامه بس وجو متومه اتتسايديا حتى كما هوتاك اتتسايديا ايفو ايفو سبب هو كما هو اندو مكتا كنا وقت هتاندا kuna watu hata nini na mtume akaenda hachagui watu atasema ummati na wapi utaingia hata makafiri watapata shafa'a ya mtume siku ya kiyama kwa sababu shafa'a kama al-Imam an-Nawawi katika sharh ya Imam Muslim maneno alonakli kwa al-Qadhi Iyadh aelezea kwamba shafa'a ni sampuli tano shafa'a iko sampuli tano pana shafa'a ya kwanza ya ta'jil ya hisab
watu watakuwa wamesimama siku ya kiyama katika sa'idi wahid, jua limeshuka shida, wa inna yawman 'inda rabbika ka alf sana mimma ta'udun. Watu wamechoka paka watu wasema basi fadhali Mwenyezi Mungu subhanahu hata tufanyie sababu tupeleke motoni moja kwa moja kuliko adhabu hii. Watatoka sasa, ndio hiyo al-maqamul mahmud, hiyo ndio watu watatoka, wataenda kwa Adam, watatoka kwa Adam, wataenda kwa Nuh, wataenda kwa Ibrahim, kila mmoja nafsi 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 nafsi, mpaka wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume atasema ana laha, mimi ndio mwenye nini, ndio mwenye hiyo shafaa, ana laha, ana laha, mimi ndio mwenye shafaa bwana, hakuna mwingine. Mtume ataenda kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ataomba takhfif, waacha watafanywa taajili ya nini. Shafaa ya pili ni mtume kuwatoa watu motoni. Watu wako wapi? Motoni. Watu wako? Mtume aenda akawashike mikono. Sikusema ya Allah mtoe yule, akaende akawashike nini? Mikono mtume awatoe. Hadithi imekuja kwa al-Imam Tirmidhi, yasema mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, fa aqul ya rab ummati ummati, fayuqal, kutasema mtume atakwenda kwa Mwenyezi Mungu, atakwambia nadi Allah ummati ummati, mtume kutaambiwa kwamba nini, intaliq fa akhrij man kana fi qalbi mithqal habatin min khair, enda kule mosodi mwenyewe, enda mwenyewe kule kamtoe kila ambaye kwamba ana mithqal haba min khair. Mtume ataenda kutoa, mtume atarudi tena ummati ummati ya Allah, Mwenyezi Mungu atasema nini, intaliq fa akhrij man kana fi qalbi adna adna mithqal habatin min khair, mpaka yule ambaye kwamba hata hiyo ni katika disaile khiri yake, lakini alikuwa ananiania kamtoe pia. Na si mtume peke yake, paka sisi waumini tutaenda kutoa watu kwa mikono, si kushufaia hivi ya Allah wa saa, tutaenda kutoa watu kwa nini, kwa mikono. Hadithi imepokewa na al-Imam Tirmidhi pia, ya kwamba kutakuwa na qaum ambao kwamba watapita motoni, watawaona watu waadhibiwa, wataenda kusema ya Allah, wale walikuwa marafiki zetu duniani wakifanya mambo lakini wameghafilika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaba intaliqu fa akhrijhu man kana fi qalbihim mithqala habba, watoeni mtu ambaye kwamba alikuwa anatembe tu ya imani, mwatoe motoni, watatolewa. Hiyo ni shafaa ya pili, al-Imam an-Nawawi katika sharhi ya Muslim ameeleza. Shafaa ya tatu ni takhfifu al-adhab, watu kukhafishwa adhabu. Shafaa nyingine ambao kwamba al-Imam an-Nawawi ameeleza katika sharhi ya Sahih Muslim ni kupandishwa daraja watu. Na shafaa ya mwisho ni watu kuingia peponi bila ya hisabu. Ni watu kuingia peponi bila hisabu. Mtu atakuletea aya, lakini watu kama hao bwana, mami shafii ma wala shafii yuta, watu hawa nini, hawana shafaa bwana, hawatolei wapi? Mwenyezi Mungu mwenyewe asema watatolewa motoni. Wajua shida ni kutukua maneno kwa juu juu bila kufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Mas'ud siku moja asema ya kwamba watu wote watatoka motoni ila arba'atun, ndio watakamilele wapi? Watu wote watatoka motoni isipokuwa watu wangapi? Watu sampuli nne. Thumma tala ma salakakum fi saqar qalu lam naku ولم نكن نطعم وكنا نخوض وكنا نكذب بيوم الدين حتى اتانا اليقين فما تنفعهم كنا ناني ها ونه فما تنفعهم شفاعه الشافعين ها واتو سامبلين ني ndio hawapati shafaa walobaki wote ikiwa burda ina makosa tutachomwa motoni tutatolewa na mtume ikiwa maulidi ana makosa tutachomwa motoni tutatolewa na mtume ikiwa ziara ni haramu tuna makosa tutachomwa motoni mtume atatu nini hatukua lam naku min almusallin bana hatuko hapa walam naku nut'imu almiskin hapo watu wataulishwa hapo hata maskini wewe maskini wewe ni tajiri wewe kila kitu kitoka hapa ndio kula wa kunna nakhudhu ma alkhaidhin kwamba kwa tawama katika fitna nini hakuna hatuko katika fitna hatumtukani mtu hatumshambuli mtu hatumkufurishi mtu hatumshirikishi mtu wa kunna nukathibu biyaumiddin nani mwenye shaka na kiyama hakuna kwa tutaingia katika sampuli nne sisi kwa hiyo shafaa shita nini Ibn Mas'ud aeleza ya kwamba shafaa ya Mwenyezi Mungu itawapata watu wote Mwenyezi Mungu yushafi'u Allahu al-malaika wal anbiya wash shuhada wal ulama
Mwenyezi Mungu atawapa wote shafa'a hawa, na shafa'a yao itawapata kila mtu ila arba'a, isipokuwa watu wanne. Thumma tala qawlahu ta'ala, ma salakakum fi saqar, qalu lam nakum minal musallina, wa lam nakum nut'imu al miskina, wa kunna nakhudhu ma'a al kha'idina, wa kunna nukadhibu bi yawmiddin, hatta atana al yaqin. Hawa watu wanne peke yao. Kwa ndo Busiri akasema, ya akram al khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi al hadithi al amimi. Sina mwenye kumtegemea ni wewe tu ya Rasulullah. Wewe ndo utakuja kuniokoa. Wewe ndo utanini? Mtume atatuokoa vovote. Wewe utakuwa umesimama Said, mtume atakuja atakuombea, utaokolewa, utakuja kunene. Kivyovote hauna jinsi ya kuepuka, lazima utaokolewa na mtume. Ima kwa mafuhumu yao waliopendelea wewe, ya kwamba Busiri azungumzia hivyo. Na ima ni mafuhumu ambayo kwamba yako wazi ya kwamba ya akram al khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi al hadithi. Mtume ni musabib. Mtume nini? Ni musabib. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Busiri badala kutaja sababu akataja nani? Akataja musabib moja kwa moja. Wakati mwingine huwezi hutaji nini? Hutaji sababu katika balaa, ukataja musabib katika masala majazi aqli. Fa wakazahu Musa faqadha alayhi. Musa kamtia kofi akanin? Akafa Musa yuwa. Ha? Musa yuwapija. Al-afaali za Mwenyezi Mungu sio? Yeye ndiye anayefanya hakikatan. Wao wafanya majaza. Mafhum, fa wakazahu Musa faqadha nafa'ani fulan. Bwana mtu fulani amenifaa bwana, amenisaidia. Ah, anayekusaidia ni Mungu. Wewe unasema Busiri amekosea hapa. Kisha sasa bwana, ah bwana, tajiri fulani amenifaa bwana. Ameninunulia gari, amenipa kazi. Eh, tajiri atakufaa vipi? Umemsahau Mungu wewe? Iwe tajiri uweza kukufaa, mtume hawezi kukufaa. Tajiri uweza kukusaidia, binadamu uweza kukusaidia mwingine, mtume ndio hawezi. Lakini ni kwa kuwa hujamfahamu mtume, na Busiri amesema ya kwamba wa kaifa yudriku fi dunya haqiqatahu qaumun niyamun tasallaw anhu bil hulumi. Busiri alikuwa yajua atakuja. Busiri alikuwa yajua kwamba wewe utanini? Utakuja. Na sababu wa kaifa yudriku fi dunya haqiqatahu, ni watu watadiriki vipi? Watajua vipi mtume uhakika wa mtume? Watajua tu ni Muhammad. Abu Jahl alikuwa yajua kuna Muhammad, lakini hawamjui ule Muhammad. Ule Muhammadia hakufahamu Abu Jahl, ile Muhammadia nubuwa wa mtume sallallahu alaihi wasallam hakufahamu. Alikuwa yajua kuna Muhammad ibn Abdullah, akakwambia ni rai wa ghanam wa bani Saad, mchunga mbuzi tu huyo. Huyo nani? Ni mchunga mbuzi tu wa bani Saad, hana lolote huyo. Alikuwa yamjua Muhammad, na wewe pia wamjua Muhammad ni mtume. Maadamu mambo ni mtume, huna budi lazima umwamini, waamini ni mtume. Lakini hujui, hujamsoma Muhammad ni nani, hujakuwa na athari ya mahaba ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka kukubali kama haya yataka imani. Masala kama haya yataka nini? Yataka imani. Ndio Al-Busiri akasema wa kaifa yudriku fi dunya haqiqatahu, vipi watu watajua uhakika wa mtume? Watu ambao kwamba qaumu ambao kwamba niyam wamelala, tasallu an wamsoma tu mtume vitabuni, tasallu anhu bil hulm, si kwamba watu wamelala humo wote. Ah, maana yake wamsoma tu vitabuni madamu Muhammad rasulullah ulida mi Makkah wa tufia bil Madina wa hajara la kadha sijua Gaza wa fa ala huko ni kuota, huko ni ndoto hizo azisoma mtume. Wamsoma kwa moyo wako na kumfuata na kumjua uhakika wake ni nani, bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi. Tutoke hapo. Al-Imam al-Busiri akaja akasema fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha, fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha. Kipande hiko, hakika katika judi yako, katika karamu yako mtume sallallahu alaihi wasallam ni dunia na mwenda wake. Ambe kwa nani? Ni akhira. Al-dharra ni mke mwenza yule jwana nani? Huitwa Allarra. Ndio Busiri akasema fa inna min judika dunia ni dunia wa dharrataha na mke mwenza wake ambako ni akhira. Sharih wa Burda asema ya kwamba fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha, hapa maana yake Busiri asema pana takdiri ambako kwamba imeondoshwa hapa, maana yake fa inna min judika khaira ad-dunya wal akhira,
katika upaji wako mtume ni hizi khairi za dunia na za nini na akhira, fa khairu dunya hidayatuhu linnasi wa khairu al-akhira shafa'atuhu fihim. Lakini wewe wapinga kitu hukijui, wewe wapinga budo umekaa kusoma burda kisha upinge. Ajabu ni kusema kwamba Tanzania hakuna magari, na mimi sijaenda Tanzania, mimi sijawahi kufika wapi kisha nishindane na mtu bwana Tanzania bwana hakuna gari fulani. Wewe umeenda kwanza enda kule Tanzania ukakaa kisha utafute hilo gari lipo ama halipo kisha ndo niseme hakuna. Wewe wapinga burda na hujasoma burda, wasikia tu kuna kitu kichwa burda. Wewe wasikia kuna kitu kichwa nene huitwa burda, hujamsoma aliyetunga burda ni nani, hujasoma aliyekubali burda ni nani, hujasoma waliosherehesha kina burda ni kina, kisha waipinga. Lakini wenyewe waliosherehesha burda na sahibu dari adra bima fiha, sahibu dari mwenye nyumba ndiye mjuzi zaidi na nyumba yake. Bwana huwezi kuniambia nyumbani kwangu kuna kitu fulani, mimi nakwambia hakuna nyumbani kwangu, kuna meza moja, niambia kuna meza tatu. Mimi ndio mwenye nyumba bwana. Kwa hiyo al-Imam al-Busiri katika wenye msherehesha asema fa inna min judika khaira ad-dunya wal akhirah, ay fa khairu ad-dunya hidayatuhu lin-nas, ni kule kuongoza watu. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim wa khairu al-akhirah shafa'atuhu fihim, ni kule kwa shafa'ia mtume sallallahu alayhi wasallam kusema nini, ana laha ana awwalu shafi'in wa mushaffa'in, ana awwalu shafi'in, mimi ndiye mtu wa kwanza nitakayekushafa'ia na nitakayekubaliwa shafa'a siku ya kiyama. Mtu wa kwanza atashafa'ia watu na atakayepewa shafa'a ni nani? Mtu mwenyewe asema ana awwalu shafi'in wa mushaffa'in. Kwa hiyo al-Imam al-Busiri apendelea hivyo, ama apendelea hivyo utakavyo wewe, kwamba fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha, ya kwamba katika upaji wako mtume ni ile kuna dunia, wewe ndio umeileta dunia, ni yako dunia. Hapo itakuwaje dunia ni mtume, itakuwaje judi ya mtume ni dunia na akhira, utambakishia nini Mungu? Huuliza hivyo swali katika risala ya kukanusha burda, asema ikiwa ukisema fa inna min judika ad-dunya wal akhira famadha abqaita lillahi, umembakishia nini Mungu? Ndugu Muislamu, ukisema maneno kama haya utakuwa umekufuru, utakuwa. Swali rahisi tu, hal judullahi mahdud, hii judi ya Mungu, karami ya Mungu ni mahdud, ina mpaka? Sasa ukisema ya kwamba ikiwa mtume dunia na akhira ni yake, umembakishia nini Mungu? Ina maana Mungu ana dunia na akhira tu, hana kingine? Ha? Fanya, ad-dunya wal akhira ni ya nani? Ni milki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hana judi ya kuweza kutukua dunia kumpa mtume. Nimekupa zawadi. Sini yangu mwenyewe. Hii kitabu ni changu. Nikupatie bwana, bwana zawadi ninakupa hiki. Itakuwa makosa gani? Ama amepungukiwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Pia tuwaseme ya kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama alivyosema Busiri, laulahu lam tukhraj ad-dunya. Soma hadithi ya Adam. Yako nabii Adam, baada ya kuwa amefanya aliyofanya, akaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutawassal kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Baada ya kuwa ametawassal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, kwa sababu ya kuwa wewe umezungumza ama umetawassal kwa mtu ambaye kwa mani bora, basi nimekusamehe. Wala ulahu ma khalaqtuka, lau si yeye huyo aliyotawassali naye huyo Muhammad, nisingekuumba. Adam ameletwa wapi? Wal ardha wadaaha ardhi yanan, haiki wa ardhi yetu tumemwatea Mungu, tumempa nini sisi? Mungu mwenyewe tuambia ardhi ya nani? Ni yetu bini adamu. Wal ardha, na hii ni ardhi. Wadaaha, Mungu ameiweka lil anami, ya ziumbe, ya bini adamu. Ardhi ni yangu, ardhi ni yako, dunia ni yangu, dunia ni nani? Ni yako wewe. Mungu mwenyewe asema wal ardha wadaaha lil anami, na mtume asema ana sayyidu waladi Adama, ikiwa ardhi za binadamu, ardhi ya nani? Ya binadamu. Na mtume ndiye mkubwa wa binadamu, anastahili zaidi kuwa yake na ni mtume. Ikiwa Adam, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardhi
ameteremshwa ni khalifa, ni kiongozi hapa wapi? Yaani dunia hii ni yake Adam, amepewa nani? Adam mwenyewe, lau si mtume asinge nini? Kwa hiyo Adam amepata dunia kwa sababu ya nani? Ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anastahili zaidi kwa dunia ni yake nani? Ni mtume. Sema ana sayyidu waladi. Yeye ndiye mimbabi aula iwe ni yake dunia. Ikiwa utapendelea hivyo unavyotaka wewe. Na ikiwa utapendelea tu anavyotaka mwenyewe busiri, fa inna min judika khaira ad-dunya wal akhirah. Bas hakuna i'tiradi yoyote. Wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalam. Miongoni mwa elimu zako ni ilmu al-lawhi wal qalam. Nini lawh? Al-lawh ni jismun nuraniyun yuktabu biha. Yuktabu alayhi. Ni jism, ni hajm, ni umbile la kinuru ambalo kwamba huandikiwa. Na al-qalam ni jismun nuraniyun yuktabu bihi. Ni jismu nurani ambao kama huandikiwa nayo. Na awwalu shay'in khalaqahu Allahu ni al-qalam. Faqala aktub. Faqala ya rabb. Wama aktubu, niandike nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia andika maqadir ya waja wote na vitu vyote ila yaumil qiyama mpaka siku ya qiyama. Ndio al-lawh na nini? Na qalam. Shurah wa busiri wakasema fa in wa min ulumika ilm al-lawh wal qalam bima'na wa min ulumika ilm alladhina yaktubuna ni kujua elimu ambazo kwamba watu hu nini huandika elimu zote ambazo kwamba sisi tunazo na mtume yajua ndio mafhumu yani hab kwa mafhumu yako chukulie mafhumu yako wa min ulumika ilm al-lawh miongoni mwa elimu zako mtume ni kujua ilmu al-lawh al-mahfuz al-lawhul mtume yajua yaliomo katika al-lawhul mahfuz na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema qul la ya'lamu man fis samawati wal ard al-ghayba illa asasa mtasemaje bwana kwamba mtume yajua katika lawh mahfuz kwa mtume yajua ghaibu na ghaibu ni ya Mwenyezi Mungu tu umeenda wapi illa man irtadha min rasul illa man irtadha kwamba hakuna anayejua ghaibu isipokuwa yule Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amemridhia ajue nini ajue ghaibu kama kana Allah liyutliakum ala al-ghaib hakuwa Mwenyezi Mungu ni wenye kuwatungulizia nyinyi kuonesha nyinyi nini ghaibu walakin yajtabi man yashao min rusuli lakini Mungu hiyo ghaibu ambayo kwamba Mungu hataki yoyote ya nini ajue yajtabi man yashao min rusulihi yuwachagua katika mitume wake anawataka akaonesha nini baadhi ya ghaibu mtume si katika rusulihi kwa nini asifae ghaibu wanazuoni wamegawa ghaibu ina mabadi na lawahi tuwati hapa tuingie katika kismu mbili za ghaibu pana ghaibu ambako ni atai pana na ghaibu ambako ni istiklali ghaibu istiklali haifai kwa mtu mwingine ni Mungu tu nao ni ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema zile ghaibu tano tu ndio Mungu pekee yake anayejua. Mungu pekee yake ndiye anaye nini? Mwingine hajui. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illallah. Mwenyezi Mungu ana mafatihul ghaib. Mafatihul ghaib ni 5. Ni tano tu. Tena ghaibu zote zingine watu wengine hujua. Wala yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Hakuna anayeringiza elimu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa yule aliyemtaka ndiye yajua. ndio mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yake asema rahimallahu Musa law sabara la ra'a al-ajab Mwenyezi Mungu amrahamu Musa law angekuwa na subra angeona ajabu katika ilmu ambazo kwamba za ghaibu angeziona kwa Khidri Khidri nana alimwambia kwamba wale mayatima Khidri nana alimwambia kwamba wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba Khidri nana alimwambia amuole mtoto kwamba ni madhara mbe hakuna aliyemwambia alikuwa ni ghaibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtia ilhamu ajue zote zile ni ghaibu bal hii ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema ma kana Allah liyutli'akum 'ala al-ghaib walakin yajtabi man yasha'u min rusulihi katafute sababu nuzuli wewe katafute sababu nuzuli hii ni aya ni nini sababu nuzuli ya aya
ni kwa mtume sallallahu alayhi wasallama dhallat naqatuhu fi ba'dhi asfarihi, mtume katika safari zake kama sijakosea alikuwa baada ya kuasha maliza vita vya Hunain, ameenda fatahi Makka, akaenda Hunain, ametoka Hunain, sasa yurudi zake wapi? Madina. Njiani ngamia wa mtume akapotea. Ngamia wa mtume alivyopotea, wanafiki wakasema ya kwamba inna Muhammadan yaz'umu, Muhammad yudai ya kwamba yeye sayaftahu li ummati Qaisara wa Kisra, atawafungulia Sham na Syria na kwingineo huko katika ufalme wa Qaisara na Kisra, Fursi na Rum. Wa ha huwa al-yawm la ya'rifu aina naqatu, haya ni hajua tangamia yake uko wapi. Huo mtume mnodaya kwamba sijui awaambia atafungua Qaisara, alijuaje huko mambo ya Sham huko? Ngamia wake sijui ngamia wake amepotea hapa hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia. Alivyosikia mtume sallallahu alaihi wasallam akalekeza watu anna naqatahu fi makani kadha, ngamia wake uko mahali fulani, ameshikwa na sehemu uko kadha, amekaa nini, endeni mkamtukue. Masahaba wakatoka wakaenda kwa nini, wakamtukua ngamia wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ghaibu haikufika hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam faghadiba, akakasirika mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, akapanda mimbara akahutubia watu akasema ma balu aqwamin yata'anuna fi ilmi, hawa watu wana nini bwana hawa ambao kwamba hutia doa elimu yangu ya ghaibu kwamba mimi sijui mambo. Fa walladhi nafsi biyadihi law sa'altumuni an shay'in fi maqami hadha la akhbartukum bihi, law mutaniuliza mimi kitu chochote hapa nilipo, mutaniuliza kitu chochote hapa nilipo, la akhbartukum bihi nitaba khabarinatu. Faqama rajulun kana yud'a ila ghairi abi, kulikuwa mtu pale hamjui baba yake ni nani, watu mtajina lakini hana uhakika kwamba baba yake. Akamuliza mtume man abi ya rasulullah, man abi, mtume sallallahu alaihi wasallam abuka hudhafa, baba yako ni nani? Msalieni mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amwambia abuka, baba yako ni hudhafa. Wewe alijuaje? Alikuwa kwenye nikah babake. Mtu mwenyewe mimi simjui baba yangu, mimi simjui nani, niende bwana baba yangu ni nani, wewe niambie baba yako ni mtu fulani. Ni kwamba labda ulihudhuria kwenye nikaha na ukaona kilala na mama yangu, ukaona paka akapata mimba mama yangu, una uhakika zote? Labda unakwenda kupima DNA zote, maana yake pia uweze sasa kwa baba yangu amemwoa mama yangu kisha sio wake, zote hizo mkinika. Labda wewe unajua mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia abuka hudhafa. Wa qama rajul akhar, akasema mwingine akamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam aina abi, baba yangu kwa hapa, akamwambia finnari, yuko wapi? Mtume alikuwa ameenda akamuna babake, akamwambia wapi baba yako, yuko wapi? Masahaba walipoona amezidi, fajatha umaru, saidina umar akapiga magoti hapo hapo akamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam tusamehe, radhina billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin nabiyya sallu ala nabi. Maneno saidina umar yuasema katika hiyo hadithi baada ya kuona sasa mtume huyu yuenda kutoboa, huyu mtume yuenda kunini kutoboa, saidina umar akapiga magoti na kumwomba mtume samahani kusema radhina billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin nabiyya. Hadithi ya hudhaifah al-yamani sahibu sirri rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema hudhaifah ya kwamba mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ma taraka lana shay'an, hakutuatia chochote mtume sallallahu alayhi wasallam, akhbarana an kulli ma yaqa'u ila yawm al-qiyamah, mtume hakuwata lolote ametupa habari mpaka siku ya kiyama. Akasema hudhaifah kwamba mtume ametueleza kila kitu, hatta adkhala ahla al-jannati al-janna wa ahla an-nari an-nara, mtume kuna siku amesimama akatolea khutba mpaka akaeleza mtu fulani motoni, mtu fulani peponi, mtu fulani kadhaa, mtu fulani, si kwamba ataeleza watu fulani watu sifa fulani atenge motoni, a kwa majina mtume ameeleza. Kwa nini hadithi ya hudhaifa mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwa majina hudhaifa? Hudhaifa asema mpaka wa inna lanara at-ta'ira, tumuona ndege yuqallibu janahi, yupiga zile mbawa zake, fanaarifu lahu ilma, wachojua ule ndege ifanya hivi. Mtume amechambia sema kadhaa yule. Mtume amepaka ndege. Ndege akiruka akifanya hivi unajua sema hivi. Umeona yule anafaa yule afanya? Kama si ghaibu ni nini? Wa min ulumika ilma al-lawh. Kisha ukipinga kwamba ukisema Mwenyezi Mungu mtume ajua ilmu al-lawh wal-qalam,
umembakishia nini Mungu, utakuwa umefanya elimu ya Mungu ni mahdud. Na elimu ya Mungu si mahdud. Elimu ya Mungu ni elimu ambayo ni azali. Ukisoma katika tauhid, al-ilmu ni sifa qadima azaliya wujudiyya qaima bidhatihi ta'ala tata'allaqu bilwajibati walmustahilati walmumkinati ta'alluq ihatat وانكشاف تام دون سبق خفاء ولا جهل. وكيكانوش هنو باتي وتقوى هنا توحيدي. وكيكانوش هنو باتي وتقوى هنا نيني. كوسابو علم يا مونغو ني ازالي. نياتانغو. هاينا مانزو. ماناك دون سبق خفاء. هايكو تانغولي وانا كوتويكو. هايكونا وكاتل كو علم يا مونغو هاكونا ها. مونغو ناوتو. نتومي امي جوا بعدايا مونغو امي مونيشا. Kwa hiyo kisema ilmu ya mtume ndio ile. Kisha pia Allahul Mahfuz sio ambao kwamba watu hawajui katika Allahul Mahfuz malaika ndio hupitisha kila kitu. Ule malak wa mvua Israfil ama Mikael malaika wa mvua ama Israel siko mbaya kila siku enda kwa Mungu ya Allah leo nani atakufa? Mwenyezi Mungu wakala almuwakkilin. Mwenyezi Mungu amewakilisha wale malaika ya kwamba katika lohul mahfudhi mutaenda taona leo wakufaliwa ni hawa. Hawa mejua ghaibu hajajua? Si viumbe hawa? Kwa nini malaika ajue mtume asijue? Namba kwa mtume ni bora kuliko hata Jibril. Mtume ni bora kuliko hata? Mtume ana nguvu kumshinda hata Jibril. Kwa nini Jibril aweze kuona lohul mahfudhi? Mtume asiweze kuona? Jibril aweze kujua aliyomo kwenye lohul mahfudhi? Jibril mwenyewe alikuwa akiomba msaada kwa mtume sala kusaidiwa. Soma katika kisa cha Miraj. Afika mahali Jibril anamwambia mtume, bwana mimi siwezi kufika hapa. Mimi siwezi kunene kufika. Lao nitaenda tu la ihtaraqt. Lao nitapita mimi nitachomeka. Mtume akapita. Kisha ile yani kwa na power yani na nguvu katika sauti ya Jibril akaenda nao. Jibril akamwacha kule kule. Ndio kaona katika Miraj baada ya kule, baada kwa mtume ashavuka kule katika mbingu saba akiuliza man hadha amalakun huwa fayuqal hunenwa. Sasa aseme faqala Jibril. Kote katika Israel faqala Jibril ni mtu rajulu min ummatika, lakini ilipofika kale fayuqal kwamba mtume alitukua sauti ya Jibril si mwalimu wake, akamwambia kama wewe usipite basi kwa hii sauti yako. Mtume akaoizungumzisha sauti bila ya mtu. Huo ndio mtume sallallahu alayhi wa alihi. Kisalimu ya Mungu si mahdud. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi. Law bahari ni midad ni wino, wataka kuandika ilmu ya Mungu bahari itamalizika. Na hii si tamthil ya kwamba hati ni hakika, ni tamthil ya takribi. Pana tamthili zingine za kihisabu. Kama uambiwa wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'udun. Si kwamba hati watu kule wataketi siku moja, itakuwa huku duniani huenda siku ya kwanza jua limekutwa, siku ya pili, ni takribi ya hisabu ile. Ya kwamba ni ndefu sana kama miaka 1000 ambako sio hisabu. Kama miaka, si kwamba hati itapita siku ya kwanza, siku ya pili, siku paka siku 1000 ndio itakuwa siku moja kule. Ni takribu ya zaki hisabu. Ukisoma katika masala ya kilugha utajua. Ndio Mungu akasema qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalim. Kisha wapinga ilmu al-ghaib kwa mtume na Mwenyezi Mungu amempa Khidr wa allamnahu min ladunna. Hivi Khidr afundishwa mtume asifundishwe? Ndio min ulumika ilma al-lawhi wal-qalami. Miongoni mwa ilmu zako ni kujua ilmu yaliyo katika lawh na ilmu yaliyo katika nini? Katika al-qalam ambako zimeandikwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizieleza. Kisha Busiri akasema wa in yakun fi ma'adi akhidhan bi yadi wa munqidhi min adhabi llahi wal alam. Katika tashtir ya tilmisani wa munqidhi min adhabi llahi wal alam. Kisha akasema au shafi'an li mimma qad janaitu فضلا والا فقل يا زله القدم وان يكن في معادي اخذا بيدي فضلا والا فقل يا زله ايكوم تومه سكو يقيام اتنشيكا مكونو ايكوم تومه سكو يقيام اتنشيكا مكونو بس فضلا تكون بورو ومتومه صلى الله عليه وسلم امني سكتيكيا نا ايكيو حكونيشيكا مكونو والا فقل يا زله القدم اي من كوتايا كوتيا نيامناك ميانغاميا. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya 80 innakum tatahafatuna ala an-nari tahafutal farash wa ana akhidhun bihujazikum li'alla taqa'u 'alayha. Mtume asema nyinyi huwa mkimbilia kuingia wapi? Motoni, kama vile wale
alfarash tunahitaji wale parare nini vile wanavyoingia moto unaona parare ukiwasha nini ama wale wadudu wa mvua wale ukiwasha tawa ando kimbila kwenye nini hawajui kama anaenda kuchomeka kwa sababu kwasha moto ando kuingia motoni. Kwa sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huwa tukimbilia atakuingia motoni siku ya kiyama. Mtume wa ana akhidhu bi hujazikum. Mimi nimewashika hizi suruali hizi kwenye viuno kumewashika vile polisi Mtume asema. Wa ana akhidhu bi hujazikum li alla taqa'u fiha ili msingie wapi? Moto. Kwa hiyo Mtume atashika watu kwa mikono wasingie wapi? Motoni. Ndio wa in yakun fi ma'adi akhidhan bi yadi ikiwa hatanishika Mtume mkono na kuniongoza njia basi faqul ya zallatal qad. Ndugu, ni marefu ambayo kwamba ya kuzungumzwa na yataka wakati mrefu na yataka muda, lakini ndio huyo mida, ndio hiyo nyakati za malizika. Kuna shughuli zingine ambazo kwamba za nini nzafuatilia, na kama tulivyotanguliza kwamba ukiona kosa lolote fasudda alkhalala wa intara aiban fasudda alkhalala fajalla man la aiba lahu waala, ambako maana aibu ni Mungu peke yake. Kwa hiyo ukiona makosa yafumbie macho na unirekebishe insha Allah. Na haya ni katika ambao kwamba tumeruzukiwa kuyazungumza matate, ambao kwamba tukitarajia yamefaidisha na yamefaidisha sisi wenyewe pia insha Allah. Na kiwa tumekosa ndio sunna na ndio wajibu kwa mwanafunzi kukosa. Mwanafunzi kukosa ni nini? Ndio kiasi. Kupata ni shadhi. Kwenye sarfa wajua masala kama hayo, kuna kitu huwa ni ala ghairi kaida, kati wapi? Kaidani. Kwa hiyo mwanafundi ile kupata ile huwa ametoka kaidani, lakini akikosa ndio amepata, yani ndio kwake pale kukosa. Kwa hiyo inshallah tukitarajia mashehe zetu walioko hapa, baraka zetu, wanazuoni wetu watajirekebisha pale ambapo kwamba tumekosea, na watachilia taaliq na watatueleza mengi ambapo kwamba sisi ilikuwa hatuyajui. Wassalamu alaikum wa la afwa minkum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله tumshukuru mhadhiri wetu ametupa mambo ambayo yetekana kazi mtu kuyasoma ama kuyafanya bahthi mpaka kuyakusanya haya yote yaliyozungumzwa, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amfungulie zaidi, ameweza kuyakusanya na ameweza kuyaweka wazi mambo ya undani, mambo ambayo kwamba labda yamezoeleka kusikiza zitu kama hizi kwenye mimbari, kwenye khutba za kawaida, hata hizi khutba za Kiswahili ndio zimeleta balaa. Lau kama ilikuwa khutba za Kiarabu ungalikuwa watu wote hawazungumzi, lakini ilipokuwa khutba ni za Kiswahili, driver uzungumza, conductor uzungumza, manamba uzungumza, shika karatasi tu namna hii aropokwa eleza. Lakini haya ndiyo mambo haswa yenye elimu, na hizi ndizo zitu za hakika. Na hawa watu tuambiao wamekosea au hawa ndio wameingia wameita maneno shirki, ba wenyewe huzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua kuna mtu alisomesha darsa, kuna bwana akamuuliza swala, akamwambia asema kulla yaumin wa fi shan, kila siku mzimu kwa shan kama kupitisha jambo baada ya mmoja kwenye darasa akamwambia wa mashanu liyaum, shani ya leo ni ipi? Akanyamaza siku ya kwanza, siku ya pili kaufikiria, ni mwanachuoni lakini atajua vipi shanu liyaum? Alafu akamuota Mtume, akamuuliza Mtume shanu, akamwambia shanu ha yubidiha wala yubtadiha, mwambie shanu ha yubidiha wala yubtadiha. Siku ya tatu kwenye darasa kula yawmin wa fishan katika surat al-Rahman, akamwambia sha'nuha yubdiha wala yubtadiha, akamwambia salli ala man allamaka, msalie yule aliyokufundisha. Jawabu aliouliza ni Nabii Allah Khidri, akajua kwamba hii swala hii jawabu yatoka kwa sayyidul kaunain wa thaqalain, yatoka kwa Mtume. Sababu haiwezekani kujua sasa shanu yubidiha, Mwenyezi Mungu yadhihirisha ile mambo, wala yubtadiha hayaandilizi leo. A, hii mvua ishakadiriwa ala azali kama tulombia al-Qadim, hii jua litapatwa lishandikwa, hapa fulani atakufa, hapa fulani ataoa zamani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yadhihirisha ile mambo.
akajulikana. Kwa hivyo na mambo kama haya hayataki mtu haraka, na siku hizi kuna le mtindo kila kitu tutaka hadithi sahihi. Kwani hadithi sahihi ni hiyo hadithi mpaka kwa sahihi uliyoweka ni wewe, aliyoweka ni mtume. Hata si zamani za mtume, ni maimamu. Na ndio kaona Imam Bukhari hutangulizwa, usione Imam Bukhari hutangulizwa, Imam Bukhari alikuwa ni mtu una mikazo zaidi. Hadithi yake aisikiliza, fuata, atembea, atakwenda Hims. Fulani una hadithi atakwenda Himsi. Fulani una hadithi atakwenda Iraki. Fulani una hadithi atakwenda Misri kufuata hadithi moja. Na akiingia haandiki hadithi, amuuliza ule fulani uko vipi? Mutaham bil kadhib. Fulani kadha, akijua tu fulani ni mrongo, hurudi na ngamia wake ile hadithi haikubali. Umeona? Ndio kawe ni baada ya Qur'ani, sisi kwa imani yetu al-Sunna wal Jamaa, baada ya Kitabullah ni Imam Bukhari, sababu ile sharti zake adamul illa, hataki kitu cha ila, yani ataka hifdhi ambayo kwamba ilikuwa tam, hataki mambo ya shududhi. Ndio kaona ile hadithi ukasikia ile sahihi, yani hadithi ni sahihi, wala usidhanie Imam Bukhari ndio kwa hadithi zake ilikuwa sahihi tu, wala usione sahihi ni zile Imam Bukhari asema nilizoandika sahihi ni kidogo kushinda niloziata, lakini hadithi si sahihi Imam Bukhari tu, la. Kuna Ibn Majah, Nasai, Atalmidi, wote wana hadithi. Zile zitabu sita sita tulkutubi zile, zote ziko hadithi sahihi. Kwa hivyo watu wamezoea hadithi sahihi. Wewe muulize mtu maana hadithi sahihi ni, hoyo alikwambia hadithi sahihi. Atajui kamwe sahihi ni, bana hii hadithi ni sahihi. Ukiwa ni sahihi, ikiwa ni hasan lidhati, hasanu lighairihi, ni maukufu, ni kuna, utajuaje daraja za hadithi. Lakini watu wamezoea. Kwa hivyo hadithi usikia sahihi ini lidhati, sahihi lighairi, hasanu lidhati, hasanu lighairi, hizi ni ulama, si kwamba ni mtumi alosema. Mtumi hakuzungumza kitu Madina, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, haya andikeni hii ni sahihi, andikeni hii ni dhaifu, andikeni hii ni maukufu, andikeni hii ni wenyewe ulama wameangazia hadithi na nini. Ndio kauna usibabaishwe na mtindo huu, unataka watu waondoshe. Na hadithi ni dhaifu ikipokewa kwa aujuhin hupanda daraja ikawa hasan, na hasan kwa ziganyo zake zote ni sahihi. Maana ukisoma ile mustalah alhadith, ile ile dhaif imepokewa na huyu mpokewa, ikija kwa ndia nyingi ule udhaifu wake, ila ishtadda dhufu, ila ikiwa ishtadda dhufu udhaifu wake umezidi, ndio kwenye munkari, kwenye nini ile masala mbali. Kwa hivyo hii yataka tuelewe, na lingine yataka tufahamu hizi adabu za ulama. Usitoe kasoro za ulama, usishambulie, usifanye ulama wamekosea kwa sababu ya lugha. Leo tuna watu daraja yao kubwa ni babake mtumi na mamake mtumi wa motoni. Ami yangu Said Ahmad asema, Mwenyezi Mungu atamweka pema, asema mambo mawili ni kuulize wewe, usema babake mtumi na mamake wako motoni, kwani wale wakiingia peponi wewe utadhurika nini? Na wale babake mtumi na mamake mtumi bakiwa wako motoni wewe utanufaika na nini? Sasa ya nini wewe kukazana pepo motoni? Lazi utaona, yani yapoteza wakati kuzungumza maneno kama haya. Lau ambiwa babako na mamako wako ndani ya moto, utakuwa vipi we? Ambapo kefu wewe wamtajia mamake mtumi na babake mtumi, walomzaa mtumi wangie motoni. Wezi fikiria hiyo, kisa wamepitiwa na fataratu mina rusuli, hakuna mtumi wakati wao, au utawahukumu vipi? Basi hizi ni zitu ambazo yataka mtu afahamu. Na kweli maneno haya yamezidi sana, ya kiramal khalqi au ya kiramal rusuli mali manalu, kama rusuli basi mtume. Lakini ingalia soma kwenye Qur'ani hapa, ameisoma aya wa innaka latahdi ila sirati mustaqim. Hii ni khitab ya mtume, sio Mwenyezi Mungu. Innaka latahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi. Hiyo ni aya nyingine na ina mala pake pangine, lakini soma na hini wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Sasa waza kusema ni kwa Mwenyezi Mungu, aya siratal lahi au taipeka wapi? Latahdi ni wewe mtumi, waongoza kwenye ni kuna siratal lahi,
Sasa utajua kwamba huyu mtumi aongoza kwenye sirat mtumi kama tulivyoambiwa. Hakuna namna yoyote, lazima tukubali sisi na umma wote Adam wa mansiwau tahta liwai. Kutoka Nabii Allah Adam mpaka kusikilia kwa Nabii Allah Isa mpaka kuingia kwa Mtume Muhammad, watu wote watakuwa chini ya bendera ya Mtume Muhammad. Na watu wote watapitia kuingia katika pepo. Amali usitangulize amali. Amali gani? Amali na swali. Swala kubwa utaona tahajudi, pengine haimo kamwe hiyo tahajudi. Kuna tahajudi ya maspika na kuswali kwa jamaa na kutangaza na kuadhini. Uliona hiyo tahajudi? Pengine hakuna kamwe. Pengine wakati wa kwenda kwenye tahajudi utangaze jamaa. Tuelekea huko. Tusali huko, iko wapi niria hiyo? Unaona? Usiangalie amali, hiyo si amali kubwa tahajudi. Soma Qur'ani mpaka umalize. Al-Imamu Shafi na al-Imamu Abu Hanifa, kina Ahmad Ibn, walikisoma kwenye Ramadhani peke yao, walikisoma mswahafu mara 60. Wajua kusoma mswahafu mara 60 ni vipi? Manake mtu amesoma ile katika mwezi wa Ramadhani ni siku 30. Wao ile Qur'ani wamesoma zaidi ya ule mwezi. Yani wakihitimisha. Wakihitimisha mpaka Ramadhani kimalizika, na wao wamehitimisha khitima 60. Haya, angalia. Ule mmoja alikitufutu kwenye Al-Kaaba, alikimaliza mswafu kwenye Al-Kaaba. Unaona? Sio kwamba ni daraja ya amali, hakuna amali. Sisi wasila wetu ni mtumi. Olekeo wetu ni mtumi. Haya, nitakupa maneno ya kuhatimishia ya mwisho, alafu Said Ibrahim atatumalizia kwa dua na nini? Utamangalia na mtaka. Nitakupa mfano. Mwenyezi Mungu alipoona mambo yetu yote hayawezi kusihi mpaka mtumi. Kwa hivyo utakavyokuwa uweze kupata Uislamu ila ashhadu an la ilaha illa Allah. Ona, umweke mtumi. Allah, mimi naingia kwenye Uislamu na dini ya Mwenyezi Mungu, dini ya mitumi, al-anbiya'u ikhwatun wa dinuhum wahid. Mitumi ni wengi na wote ni ndugu, na mitumi kutoka mwanzo laki wa 14,000 ambao niambia na mursalini na 313 au 14 15, lakini mpaka katika Uislamu nasema ashhadu la ilaha illa Allah ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ona, wezi paka umtie mtumi ndo Mungu akukubali. Kubali la ilaha illa Allah 100 mara wezi kuwa Muislamu mpaka umdhufishe mtumi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakavyo kuswali, utakavyo kuadhini, adhini, tangaza swala, swala ashhadu la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata ile swala yenyewe kuita mpaka uite kwa jina la Mwenyezi Mungu umtie na mtume Muhammad. Wezi soma tahiyatu, soma tahiyatu, at-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah assalamu. Oyo ashangia mtume Muhammad ayuhan nabiyu, tena kwa khitab, khitab ya hadir. Assalamu alayka, si alayka tu, ayuha wa mnadia, nida lilqarib wa mnadia mtumi, ayuha nabiyu, ewe mtume mtukufu wa daraja. Ona, huyo mtume mengia. Huondoki, huondoki wewe, wenda uzako akhir. Kijana akizaliwa atakaadhiniwe, akiadhiniwa ataadhiniwa kwa jina la Mwenyezi Mungu na mtumi. Ona, ameingia duniani, Allahu Akbar, Allah, mwenye mtumi alikiwadhinia Sayyidina al-Hasan wa Sayyidina al-Husain huko akimtaja Mwenyezi Mungu, alafu amjue ashhadu la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ona, kutinda kile kitindo cha kudhahi na nini, umpige takbiri ni alafu umswalie na mtumi. Basi tujueni adabu ya mtumi ni pingi. Na ukiondoka wewe, namna utakavyokwenda akhira, uwe na amali mpaka mabilioni, amali ambazo hazina mwisho, amali zako zote wallahi billahi hazishughulikiwi, itakwenda itaangaliwa ile shifa ya mtumi. Hata kusikilia kwa mawali al-ulama al-atqiya az-zuhada as-salu, wote hawa tafa mitumi wenyewe, kila mmoja atatoa udhuru. Nabii Allah Adam asema kweli mimi ni Abul Bashar, lakini udhuru wangu ni kadha. Nendeni kwa mtumi Nuhu, huwa awalu mursalina.
yeye ndio Nabii Allah Nuhu sema kweli mimi ana awalul mursalina, lakini ndeni twende kwa Nabii Allah Ibrahim ni mitumi na ni ulul azmi mina rusli. Nabii Allah ya Isa kwa kutarajiwa, ambaye ni mtume alikuwa karibu na mtumi Muhammad kwa miaka 570 baada ya kuondoka yeye mingi ya mtumi Muhammad, pengine huyu ni mtume alikuwa karibu. Nabii Allah Isa, la nendeni kwa mtumi wa mwisho, na mtumi aseme ana laha, ana laha. Mtume ende sajida asujudi, Mwenyezi Mungu amwambie kul ya Muhammad, kul tusma ishfa tushfa, omba utasikizwa, sema mtumi utasikizwa, irfa rasaka ya Muhammad. Kwanza Mwenyezi Mungu amwambie inua kichwa chako, naona. Kwa hivyo sisi tuko na mtumi, na lazima sisi watu wa tarika tuwe na adabu zaidi, na alhamdulillah tunayo adabu. Tuna adabu ya mawali, tuna adabu na watu wema, tuna adabu na mashekhe wetu, tuna je kwa mtumi tutakuwa vipi? Kwa hivyo sisi tutaraji inshallah haya yaloelezwa yawe ni taalimi yetu, yawe ni mafundisho, bali mtu sishtue kuelezewa mambo ya lauhu wal kalami, wala tusishtuke kwamba huyu mtumi tamwenda vipi. Tutamwendea yeye mtumi, hata tusaidia sisi, atasaidia kutoka Nabii Allah Adam mpaka watu wote. Kwa hivyo huyu ndiye mtumi Muhammad, na inshallah tumefaidika, na inshallah hii ndio faida ya ziara, na inshallah hii ni kazi ambayo tutakayotumie, tujue kwamba sisi hatuna shaka tukisoma burda, tukisoma maulidi, tukiwa na tawassul Allahu ya Allah laulahu ma kunna wala baka wametoa nini zao laulallahu amani laulahu. Angalia ni dhamiri yarudi wapi? Tuirudishe kwa mtumi. Mimi nasema turudishe kwa mtumi, laulahu tuitafsiri vile vile, lau siye mtumi ma kunna hatungekuwa katika Uislamu, wala bakina wala hatungebakia katika Uislamu. Tusizengele tawili yarudi wapi ya dhaa, nasema kwa yeye mtumi hatungekuwa. Na kweli kama liko si mtumi tungekuwa Uislamu? Namaliza maneno yangu. Hizi ni sampuli ya ila. Wajua kuna bwana alikuwa na tabia ya ila. Kila kitu yeye katika kusoma kwake, sasa ameona watu fanya kila kitu, akasema na mimi nitajifundisha ndege. Akaenda kujifundisha ndege, akachukua kitabu akasoma mpaka jua namna ndege kupa kuinuka uwandani itafanya vipi, itakuwa na vipi. Basi akasoma akamwita rafiki yake, akamwambia rafiki yangu tayari ba nishajifundisha ndege mimi, sasa mimi driver ndege. Ah kweli? Akamwambia leo nakodisha ndege, tunzie tu bwana, tupige round tu hapa. Sawa kweli bwana, ndege ni elimu kubwa. Ambia tayari basi. Soma pale papa, akafungua kitabu chake, kajua namna ya kuanza kutia nini zile. Paga praya kidogo, pale kaanza pole pole, akajua akaipaisha ile ndege. Ikaenda sasa piga amezunguka zunguka huku amezunguka. Sasa amechoka yule rafiki yake, akamwambia basi bwana tosha, tumechoka sasa, karibu magharibi tena hii jua litazama. Sasa tuteremke. Akamwambia wajua mimi, ngoja niangalie kuteremka. Jua mimi siku ile nilijifundisha namna kupanda juu tu, nimesahau. Sasa kafungua kile kitabu, ulifika akambia haraka uzunguka tu. Funga kitabu akiangalia mpaka mwisho za end, imeambia the end. Kile kitabu ameambia hiki ni cha kujifundisha kupara tu. Lakini wiki ijayo ununue kitabu cha kujifundisha kushuka. Akaambia ndugu yangu, tumeumia sisi. Mimi nimejifundisha kunini, kumbe hii kitabu cha kupanda tu. Wiki hiyo toleo lingine ndio. Kwa hivyo tumededi hapa sisi. Wakaondoka. Sasa na kuna mwingine. Ndio hawa. Bakisha kujifundisha kule, kama ule mtu alikuwa tongo. Pap. Kisa Mwenyezi Mungu akampa kipofu, akampa mato. Alipofungua mato kuna jogoo uko mbele yake. Akamwona ile jogoo, pap, kisa Mwenyezi Mungu akampoteza mato. Sasa kaona, kaambiwa huu ni jogoo kamaona. Sasa watu barazani wakizungumza, nimemuona nyati mkubwa. Atakuwa kama jogoo? Nimemuona, nakwambia pande la ndovu namna hii. Kweli huyo ndovu utakuwa mkubwa kama jogoo, sababu elimu yake ni ile mato alipofungua alimuona jogoo. Na mwisho watu ni kupenda kutia ila. Namaliza na khatimisha. Kutia ila ni vipi? Ni bwana mmoja alikwenda kuoa mke. Bahati mbaya ule mke na ule mume penda kumsumbua kwa sharti ya chakula. Kipika chakula, ambia chakula, ule muuliza mume wangu, chakula kizuri? Mbaya kizuri, lakini imezidi nazi. Ewe. Kula mnaini, waonaje mume wangu chakula? Kizuri sana, lakini chumvi kidogo. Baba kipika tena, chakula kizuri, akambe kidogo wale umezidi maji. Kidogo, sasa akawa, kile chakula ule mwanamke hana raha sana maskini.
huendelea endelea mpaka ule mume akatukua karatasi swa. Kuna hadithi ikachumia kimakosa, idha amila ahadukum amala falyutqinu, mmoja wenu akifanya kazi ya kufanya mambo ayakinishe. Hii haikupelea hapa, lakini kanda kamwekea mwanamke ajua kusoma na mwanamke ukereka. Manake alipendelea mimi amali yangu hii chakula nikifanye kwa uzuri, mimi najaribu kila kimpunguzia, unaambia mizidi nikitia maji. Ah, humkera. Basi ule mwanamume ka humkera kila kenda pale, idha amila ahadukum amala falyutqinu. Ah, ule mwanamke aliyengoja keti kiasi ya mwezi alitukua ile karatasi pa kanda kaibandika kwenye kitanda. Ule mwanamke akamba idha amila amala amala falyutqinu, na mmoja akifanya kazi akamjua wewe una kasoro kwenye kitanda na mimi na kasoro kwenye kupika. Hasan Ibrahim, tumalizie bwana. ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وقرابات لنا في ديننا مع القدر انثى وذكر ربي وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق كل حلالا دائما واخن لا اتقي علما نحظى بالخير نغفى كل شر ربنا اصلح لنا كل الشؤون واقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل ان تاتينا رسل المنور واغفر سر انت اكرم من ستر وصلاه الله تغشى المصطفى مننا الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الال الكرام الشرفاء وعلى nafikiri inshallah sasa ni futur kuangalia chochote cha kutia matumboni. Ziara kama sikukosea ya Sayyid al-Ghar zitu za saa 3 na robo takriban tutaanza. Tutatoka Mazarani tutakuja Masjid al-Azhar inshallah, kutakuwa tena muhadhara mwingine na mwingine tutatangaza hapo. Wallahu wa rasuluhu al-asir, tutatangaza hapo inshallah ziara. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala. Ahsantum jamaa, jazakumullahu khair. Shukran.